Wangalizi wa Samil Fortune wanzeni wa hizi mbao za kimatangazo za hii onsi leo ruhundo da hati ni shoba medeshi rihila ila rifmini haji honzi yani hunu iliri hadisi wa zimanae mtukufu ila rifmini haji salamu alaikum alaikum salamu wa rahmatullahi nga undakika nzima ula ule wala wakazi rika ya wa tukufu ina mhalambiyo rika da vanu, rika da bonze rika da zisazi, rika da zisazi jao ina mahali sauti yangu dhuru liya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh na marabe menji mwaname wanzilongu elarif minhaj huliho dabura hupari savano dingoni mwe mahakama ya moroni vanurisamba ungarju hakikisha ya wakaya zitrendwa za kifujari kazi turanti hujiri zinyakati za msuzin uharuma ya nsi weka ungarju udhukuru haruma zitrendwa zinji juzi yitu halevano yuho lijirelahi wa shili baini ya ukwambani neirohe ngabo mri ya ulo haruma tuarabu juzi zijiri haruma konseri wikao vano rezambao zijiri janabu mga hivenda imwanyasi wa yurahimu hasa halawa zinyubaza ule menguni wikao hagala haruma omji mtukufu wahansambu haruma ye itanra ya uloani mnaijana ya la haruma omji wansujin lakin ila rifmin haji mzima menguni mwando wikao woshulani hanizi haki za kili nadamu ngo paroje daula hujumale suala lino hauka ngabo itiso kabisa haruma ezi tendo zino ewa salamu alaikum dukayeza daninga mtekelezo munu watanga na msiba wa huwa dukao wa afu asibabu zulizi mnukto kando zifungwa yabo manabo tayo ngabusukutia na mibavu ya mitamulila simda tsoba la gari ya nji haruma bangu ya kau uresa wandu chao no kayesi nuko zilo bizi nunu msiba mhu anuko zono msa msiba mhu haukaya vanwezi chedwa manda zinu chansu zombe ya hazina ura tsujiri haruma utsini mama kumebani ndo kampermanansi unirewa naam changa mubo mungu sijiri chemi ilamu kami nanugondaru ila huwai wakati ya dani do kaya kaya sharia kasu hifazi uwe lazimu shimu hifazi ani do la raia do la mbika ungi gibijio ya faziwa shimbirliye haina mru ya ujirenda hakimu hukumu na mwenzao ya fanyezu ya nzao zinga zijau hahindri ya munga mjo bale ataba angu wabu wanrombo kaya kwenashitaki mjo huwa ufu kwenashitaki yu msuda mnene yu nga mbrenzi zwe jukumu ya watu kufu wado ni mahakama lilo na warume sharia kitike watuye wafanakati zingo hizo ilo tijiri ezabili ngazi nasibisha wajau nomheyo daraja wa ulevi harume mashabati ikao mitsira tuzamba bala tatfanya chesh lo yabo ukaya vinyo tsaboza mwana na ndangalia alimemija kupia pia pia itawali wa ulevi wana wa 9 ans 9 ans wana umina wana washi ngwale wao yawe kangwa le wao ngo tiyari wafanya hena tabia mbizo fanya wajoro wa hichwa wajo sisa wajo heza wajo fungizwa nzao bati na kaya wakana imani ya uraia sikungu wajo kaya ni mdugu chamba kapo mimi jomafu ngonelewa hiyo nyonge libidi hiyo hiyo jukumu yunga mriho watukufu alo nai hifadhi ya ndani ende minister del interior wale warenge naye jukumu ya hezi kayo zilamu mijini riwane na ulevi wa huwa na watiti unwa renga kanvinyo do shari wa wanwao ba e zararu autimiz zararu wanu wa vubo wao wa heyao lo bi ali heyao naam na wana wa shango 46% ya wa pratu ale wao ya wao watatoko ja 10 ans 20 ans ya wao kabano rantu ufanyi la tabi ambi kabano rantu dimaiti tena usitu kapi ya piyambu na kwenye shari na kabano ka utulivu wa amani utulivu wa tumo kabati batsina kautulivu wa eze haki za kibinadamu
au mahakama ya kwenu. Haisonga mfaro. Mfaro. Na rensi wa mbakayo mafisi. Vange sisi kichanga mwanu wa mboka ya hai. Abonda mungu ya ombia. Hai. Isu jizu ombiwa. No. Naruwane. Narkeba zima soti pia. Besikawe za mjire, ma polisi, ire. Zime prefecture. Duziti. Tibirana na mlevi, mlevi, mlevi. Ya baenzi ya. Ya volo volo bala. Habe pare nangena gute ya dini guno. Sono gana la polisi. Biwa mbiri bala. Wa tukoteha. Hai. Na mbrekawe ya mlevi. Wanziani. Wonge sawanoka bote atenta mwe ya kile kinyume no salama wese nzia ngia mwa mtware tedo nela trouble gyo trouble alor du public yendo sana mbe abanzia emana matumre ge sema mbe abanu mwa mhamisindi ngasima responsable son tipia ngo paro mze sirkali hau wadzima ne mahakama ne zemba za kihifadhi warenge hinde sofi no renge za zari sahabu na renge za zari zotu tipia ilo kuna uona mru Gomjin angalia. Yuko joka ngewe ndenda ma concert. Uno msaje joko kama ze concert hizo. Ngewe ndenda ma ze plage. Momo plage, au nord, au centre, au sud. Uno msaje joko kabo, obwa tutu atitu anati tu ali wale wao. Wa romena wandu washi. Ngama ndo na rwendi ya hotel. Yawe prostitution ke jo hi ke jo njia. Yawe edini. Si tu bien bipia. Za usu shawana mbumena mbufika jo njia. Yabo katini ngojo njia. Ize njizo, ikawu lazimu, andra kema prudon. Na kapatisiba handu wa chositi. Harumaze nungo izo, harumaze bafuza haru. Nesha nga kandu wa fumao, wa ralano hitoa. Haumashababi. Hau kazi nde zisongezao. Nile zisongezao. Msaja jawa ulevi ulo mwiji. Kutupa romze sirkali ya rengizi hadhori za hauzonti. Haino mriya tuto huzama jaki manga. Iyo hiyene manabari geza hadhari. Wondo wa choice wafanyao. Sasa mimi ngamparo ukaya na rskatsa kanye bazima riwane neze no levi wa wana watiti wa dominer miji hatu. Yabo system makama ngone system hao interior ngone system hao police tena mungu de ngufanye de bizanza. Ani gena sharia sa rusu al murad. Sonti pia emiyadi mitima. Hao hasonti mabena vumba yabo Natanganya badima sonti pia wana nesta bia zile so levo wana titi wanu manabo tsalinga doka na daula mafavalu oui doka wana daula mafavalu ukao watu wana watiti wa 9 ans na 10 ans wavuro wa vura bangi na una mvinyo marungo to kwanza wa tsaka wati mapesa wa tuno kwa tuno ruwanu rife oui na message wa janza mbe hakola katuka message na janza na bido kaya Amombo Mwenyezi Mungu sikili hali rai makama matukufu lunayo ukae lazima ungo na titiro utukufu lazima ya sei ne polisi kawa kwa tulala kwa sababu ni zingo zinu nane miji nezikama za miji sonti pia kwenye nzima wana no fisidifu